nimekizaa uzeeni, kisha kutia umri wakuwa kizima tena kinakuwa na kituma dukani na kizali kinasaidia hivi na hivi. Ya Rabbi, mbona kuna kukichukua? Si ndio usingenipa tu au usingenichukua wakati kikotiona kichana kidogo tu. Sasa hivi kisha kama tumaini tena unamchukua hakuna kusudia nini ndio kusikia wapi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, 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 walillahi alhamd. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah سيد الأنبياء والمرسلين. إلهي إن الحمام ينوب من ألم النوى وأنا أنوب محافة الديان. يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت يا مولاي نباني. أنا أنسى فتذكرني في كل نائبة يا رب، أنسى فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن امته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اما بعد، ايها الناس، اوصيكم ونفسي اولا بتقوى الله. نزال الاسلام بعد tunaendelea katika kusherehekea sikukuu yetu ya Eid al-Adha. Katika kufurahia sikukuu hii, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuona kwetu sisi ni kiasi gani wanadamu ambao tunaishi tunaweza kujitoa muhanga au kutoa muhanga bila kumiliki kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo unayatenda wewe, kuna mambo yanakufurahisha, mali yako, watoto wako, mke wako, na vingine ambavyo unaviona ni vizuri vinapendeza. Allah anataka kuona katika kufurahia sikukuu hii ni kwa kiasi gani uko tayari kutoa muhanga na tadhiya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi unaweza kukitoa kile unachokipenda ukaona kwamba hiki ndio unakipenda zaidi ukakitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na hapo ikifikia hatua hii, mwanadamu wakiwa amepata halawa al-iman, unamtamu wa imani ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anaueleza kupatikana katika tadhiya, katika kutoa muhanga na kujitolea kile kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, thalathatu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Mambo matatu haya mwanadamu akikusanyika naye pamoja. Kuna mambo matatu haya ambayo binadamu akikusanyika pamoja akawa nayo hupata ule utamu wa imani. Halawata al-imani, ila ladha ya imani. Maana kuna watu wana imani na wengine wana ule utamu wa imani. Unaweza ukamwona mtu ni muumini naye, anaswali, anafunga, akawa ni muumini, ana imani, lakini mwingine tukaanza kumwona vitendo vyake na maneno yake na kauli zake, watu wakakubaliana kwamba kweli huyu ni Muislamu, lakini Uislamu wake umezidi. Watu wakamshangaa, Uislamu gani ana halawa al-iman, ana utamu wa imani? Basi Mtume anazungumza, anasema atakayepata huwa anapata utamu wa
mtu, basi asimpende kwa mpende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo unapata utamu wa imani. Unampenda mwenzio, unampenda baba, unampenda mama, unampenda mke wako, unampenda mtoto wako. Upendi kwa ajili yoyote, tu unampenda kwa ajili ya Allah, sababu Allah alisema tupendane. Waliyakraha an yauda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fil nar. Kisha mtu atukie kurudia katika ujahilia na kufuru, kama alikuwa na maasi anayofanya atukie kurudia katika maasi hayo, kama alikuwa mzinifu ameacha basi atukie kurudia katika uzinifu, kama alikuwa anafanya shirki na mambo mengine au anatukia kurudi katika kufuru, kama vile anavyotukia kutupwa katika shimo la moto. Mtu akikusaidiwa na mambo matatu haya ndio amepata alama nyingine. Utamu wa imani. Na ndugu zangu Waislamu, utamu wa imani huu ambao Mtume anazungumza alikuwa nao Sayyidina Ibrahim. Sababu sisi tunashangilia sikukuu hii, lakini matendo ambayo watu kule Makka wanayafanya ni yale matendo ambayo Sayyidina Ibrahim alayhi salam aliyafanya yeye na mtoto wake Ismail. Walifanya nini hawa? Qur'ani inatuelekeza kwa jina lake tukufu ikitueleza ni nini ambacho Sayyidina Ibrahim alifanya kwa mtoto wake Ismail kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Ibrahim alikuwa ni mtu mzima ambapo umri ushakuwa shabu sheikhan nisini, umri wa mtu mzima, na kwa umri huo ilikuwa hajapata mtoto, na kwa hakika ilikuwa umri wake na mke wake kule nyumbani anaonekana kwamba ameshakuwa mtu mzima, hawezi tena kushika ujauzito. Na Nabii Ibrahim alikuwa amekosa mtoto na yeye ameshakuwa mtu mzima, lakini kwa sababu alikuwa anatamani kupata mtoto akaelekeza kwa Mwenyezi Mungu maombi yake. Akasemaje? Qur'an inasema qala inni da'iun ila rabbi sayatin rabbi habli minas salihin rabbi habli minas salihin fabashsharnahu bighulamin halim falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahtuka fanzur madha tara قال يا بني قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. قصة نبي إبراهيم. نبي إبراهيم alikuwa shabikia mtu mzima atapata mtoto akamwelekea Allah, na wacha Mungu wanakuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Asiyekuwa mcha Mungu utakuta kumwelekea. Wengine wanaelekea kwa waganga, wengine wanaelekea kwa wapiga ramli, na kwa hakika sasa hivi ulimwengu huu tulionao uganga unachukua nafasi moja, nambari moja, ukitaka kupita unakuta kibanda cha mganga. Anakwambia unakuta aliandika pale kwa kubwa, tunakuonyesha baadhi haya, tunakuonyesha baadhi haya. Tunaweza kukuwa mtajiri baina laila timuwaduhaa, usiku na mchana sekta mtu akiwa tajiri, lakini masharti ya kwani haya na haya wanakueleza yote. Na unashangaa yeye anasema anaweza kukuwa mtajiri, lakini ukiangalia kitu kilima chake anachoishi kinaendelea kuanguka tena. Sijui yeye anakutaka mtajiri na yeye hamtaki au unakuwaje, lakini kwa sababu imani zetu zinaelekea huko, ndio tunakwenda huko. Wacha Mungu zangu Waislamu wanaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yote wanayatekeleza na wanayatekeleza kwa Allah. Sasa Nabii Ibrahim alayhi salam akamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbi habli minas salihin, ya Rabbi nakuomba unipe katika watoto wema. Sio mtoto tu, ya habli minas salihin, nipe miongoni mwa watoto wema. Kwa sababu kuna wengine wana watoto lakini wallahi wangeomba wasingepata watoto kwa dhiki walizozipata kwa watoto hao. Mara nyingine mzazi anakuwa na mtoto wake anaona taa hii kusema huyu ni mtoto wangu, na mtaani ameshaingia katika drugs na mapokezi hayo na mashisha na masuala mengine yaliwapo na mengine mengi.
huyu mtoto wangu anaona aibu. Ndio ukiomba sisi wote watoto wetu na Ibrahim anaomba mtoto mwema. Rabbi habli unipe min as-salihin, miongoni mwa watoto wema. Allah anasema fabashsharnahu bighulamin halim. Mwenyezi Mungu akampa bishara kwamba kweli Ibrahim tutakupa mtoto ambaye atakuwa ni mkweli kabisa. Yule aliyemuomba aliomba mtoto wema, mtoto mkweli, na ndio Mungu anapokuwa wacha Mungu wanakuwa ni wapole. Allah anasema wa ibadur rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawlan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. عباد الرحمن هؤلاء يمشون على الأرض هنا وكتبوا في الأرض فتبوا أذنهم وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. wakizungumzishwa maneno ya kukejeli na maneno ya kipuuzi na ya kijinga, hawajibu matusi, hawatukani, hawajibu maneno mabaya. Qalu salaman, wao wanazungumza amani, amani tawala. Bwana kadha wa kadha, wewe sema amani. Wewe baba yako mama yako kwa hivi, sema amani tu, amani. Ghulamun halim. Sasa watoto wetu hawa tunatazama leo ndio hawa ndio waliajibu. Fabashsharnahu bighulamin halim. Ndio nasema tutamshiria mtoto mpole kabisa Ismail. Akaishi naye Nabii Ibrahim. Ismail mwenyewe anafurahi naye, anaishi naye mpaka ikafikia hatua Nabii Ismail akawa mkubwa sasa, tayari wa miaka 12. Allah anasema فلما بلغ معه السعي قال alipofikia umri sasa wa kuwa anakwenda naye, anatembea naye, anapita kule na huku, anajionyesha naye, simniambia miezi zai, angalia mtoto wangu huyu tayari. Tena mwangalieni aliposhika dini ya Mwenyezi Mungu, angalieni alipokuwa na akhlaki njema, angalieni alipokuwa na tabia nzuri, anatembea naye watu wakimwona. Maana watu wote walishabadilika kizee kile alizae, lakini tayari nimezaa na huyu hapa tayari niko naye, na mnaona Mungu wangu amenibariki, amenipa huyu. Anashow anaionyeshia naye kwa watu. Baba kama Musa huyu tayari mapenzi yameshakuwa makubwa kwa mtoto wake, na mtoto anaweza kumpenda baba yake. Nabii Ibrahim akaota ndoto, anamchinja mtoto wake mpendwa Ismail. Na alipoamka asubuhi, ikabidi akawa anajiuliza ndoto iliyonilia usiku sio ndoto ya shetani, kwa sababu mitume hawa ni manabii. Mimi na wewe tunaweza kuota ndoto tukawa tunashaka nayo, inawezekana shetani anamchezea, lakini mitume hawa walikuwa wachezewi na shetani. Ndoto ikiingia na kwenda kwa Allah, kwa hiyo akaona kwamba hii amri itakwenda kwa Allah, ilihitaji nitoe mhanga mtoto wangu mchinje kwa ajili ya Allah. Nabii Ibrahim akamwita mtoto wake, akamwambia qala inni ara fil manam, mimi nimeona katika ndoto mwanangu Ismail, anni adbahuka fanzur madha tara, mimi nimeota na kuchinja, angalia sasa wewe unaonaje katika hili. Unzur madha tara, tazama wewe mwenyewe sasa, nini shughuli za kuchinja na hiyo kwa amri ya Allah. Mtoto pale karibu akamwambia ya abati fa'al ma tu'mar, baba yangu wewe fanya ulioamrishwa, satajiduni insha Allah min as-sabirin, utanipata mimi kwa uwezo wa Allah miongoni mwa wenye kusubiri. Angalia jambo la kuchinjwa, Nabii Ismail anashauriwa, anasema satajiduni insha Allah min as-sabirin, utanipata akipenda Allah miongoni mwa wenye kusubiri.
insha Allah min as-sabirin, utapata nini katika mmoja katika miongoni mwa wengi wenye kusubiri, wala hata kujifakirisha kwa yeye Rasulullah. Utapata katika wengi wanaosubiri ni mmoja wako. Tekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni kwa mtoto wako ukampa amri hii kwa mtu. Sema wewe mzee hii mchawi. Ina maana Uislamu wako umefikisha hapa. Wewe dini vipi? Uislamu wako na makanzu yako bwana, ingekuwa matusi na dunia ingechafuka yote na mtaa wote watu wangekuana. Kwa nini mzee fulani atatekeleza amri ya Allah? Lakini mtoto hakuwa na pingamizi, anaambia hapana. Kwa sababu huyu ni mtoto yule aliyemuomba. Ghulamu halim. Mzee Ibrahim radhiallahu anhu akamchukua mtoto wake wakaenda zao, kuna sehemu kunaitwa Mina. Mina nadhani watu tunapasikia. Alipofika pale anataka kumchinja sasa. Nabii Ismail akainua sauti yake akamwambia, ya abi, baba yangu, ya abati, baba yangu mpendwa, qayyid yadayya wa rijlayya, nifunge mikono yangu na miguu yangu. Kitoto hichi ya Rabbi nimekizaa uzeeni, kisha kutia umri wakuwa kizima tena kinakuwa na kituma dukani na kinamsaidia hivi na hivi. Ya Rabbi, mbona kuna kukichukua? Si usingenipa tu, au usingenichukua wakati kikoto kichana kidogo tu. Sasa hivi shaka matumaini tena unamchukua, wala kusudia nini, nimekosea wapi? Yakitoka maneno mazito. Kile Nabii Ibrahim na Nabii Ismail wote wakavumilia mtihani huu mzito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Nabii Ibrahim akamfunga Ismail, kisha baadaye akamwambia, kisha nataka kukwambia kitu baba yangu yuko. Akamwambia, nini mwanangu? Mimi mzee unaendelea. Anasema, lubini ala wajhi, nifunge kitambaa katika uso wangu ili msikuwe kaingiwa na huruma kwa kiona macho yangu ukanihurumia ukashindwa kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nihurumia ukiniona kisu kinavyoingia na roho macho yangu na utanilia huruma. Kisha nini? Kisha utaenda umi nikakurudia kwa mama yangu, ikra alayhi salam, mpelekee amani, mtakie salamu, bila msalimia. Mpelekee amani, mwambie msalimia salamu kwa mwili. Kisha hakikisha kwamba nguo yako haingii damu, asije akila akaiona mama yangu akajua kwamba tayari mtoto wake ameshashindwa na ameshaaga dunia. Fatahzuruhu, itakuhuzunisha hiyo. Kwa hiyo jitahidi ukiondoka hapo usiache alama yoyote. Allah anamwambia mtoto maneno mazito haya yanayozungumza, lakini Nabii Ismail alikuwa miongoni mwa watu wema. Asamna chini sasa, falamma aslama, tunaendelea watandahu liljabir, amelala chini sasa, anataka kumchinja mtoto wake mpendwa.
akamwambia Iblis laanatullah alayhi, akamwambia Ibrahim, maana tafaa, unafanya nini hapo? akasema ninamchinja mtoto wangu kwa sababu ya kutekeleza amri ya Allah na kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Akamwambia atulidu an taktala ibnak, unataka kumuua mtoto wako i'timadan li ru'ya ash-shaytani, watakutii ndoto ya shetani tu ile unayoona katika ndoto. Inna alladhi ataka fil manam huwa ash-shaytan, aliyekujia katika ndoto na kuonesha ndoto hii alikuwa shetani tu. Achana nayo, usimchinje mtoto wako. Nabii Ibrahim akajua huyu ni shetani ya Iblis laanatullah alayhi, akachukua jiwe akamlemea. Ndio Maka wanapoingia katika jumba la Aqaba bila wanarusha mawe kwa sababu ya kumpiga shetani. Hii sunna kutoka hapa. Kisha akaondoka eneo hili akasogea mbele, shetani akaja tena akainua akamwambia nani, akampiga jiwe tena, kisha akaenda sehemu nyingine. Na ukienda kwa Maka wakuta sehemu tatu ambazo watu wanarusha mawe katika vikuta. Hii ilikuwa ni sunna ya Ibrahim alayhi salam. Kwa maana sisi pia tunakemea na tunampiga shetani kama ambavyo shetani alipigwa na Nabii Ibrahim. Kisha baada ya kuona hali ile, akatoka Iblis akamwendea Sayyida Hajar, mwanamke mama wa Ismail, akamwambia najua tunachokuwepo Ibrahim zawjatuk, Ibrahim zawjuk, Ibrahim mume wako, yuridu an yaktala ibnak, anataka kuua mtoto wako i'timadan li ru'ya ash-shaytani, anataka kutii ndoto ya shetani tu. Sayyida Hajar akajibu akasema, in kana hadha amru Ibrahim, ikiwa hilo jambo la Ibrahim, ikiwa Ibrahim yeye mwenyewe kwa nafsi yake ameamua kumchinja Ismail, fa innahu yaqtulu ibnahu, yeye anamuua mtoto wake tu, yeye amemzaa, halas mwache afanye anachotaka. Wa in kana hadha amru Allah, na ikiwa hili ni jambo la Allah subhanahu wa ta'ala, fa ana wa Ibrahim wa Ismail fidaan li amri Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumejitoa mhanga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakujali mwache mchinje. Mwanamke huyu leo mama anaambiwa kika maisha kwa mtoto wake, muda taswira wanawake wanasikia, baba anataka kumchinja mtoto wako. Mpendwa, wallahi moto ungewaka, mambo madogo tu haya ya dunia. Mtoto anachapwa tu mara nyingine na baba kwa sababu hana adabu, mama anakuja na kuruka, anamaliza maneno na laana zote anazozitoa. Ndio maana mara nyingine watoto wanakuwa hawana adabu na heshima, kwa sababu hata malezi pia siku hizi akina mama wanataka watoto wasikiliwe, yaani mtihani ule. Na tunaambiwa haya mambo na wazungu, mara nyingine watu wa mataifa vitu vyao tu washie wenyewe, kwa sababu mtoto kama humpi adabu, humheshimishi kwa kumpa adhabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, waambieni watu wenu swali idha balagha sab'a wadribuhu alayhi 10, ikiwa wataiacha katika miaka 10 wapigeni adhabu wapeni. Sisi tunataka kuwalea watu wetu kama wanavyolea watoto wao magharibi. Wazazi wao wanakuja watoto wetu na sisi pia wameingia katika anasa za dunia, hawataki kuswali, hawataki kufunga, hawataki chochote. Basi mama anamwambia shetani kwamba huyo kama anatekeleza amri ya Allah mimi niko pamoja naye. Akatoka Iblis akaja kwa Ismail, akamwambia inna abika la yuhibbu, babako hapendi, wakati anataka kuchinja atakuwa. Angalia, atakuchinja, yuridu an yadhbahak, anataka kuchinja wewe, i'timadan li amri shaytan, anataka kutia amri ya shetani tu. Na yeye akasema vile kana hadha amru abi, ikiwa hili jambo la baba yangu tu, falasta ahabbu minni, yeye si mwenye kunipenda, wewe si mwenye kunipenda mimi kuliko yeye. Wataka kufanya kama wewe unanipenda kuliko baba yangu? Yeye kama anachindwa na nani ananipenda, wewe unanipenda zaidi kuliko yeye? Wewe huwezi kuwa unanipenda kuliko yeye. Kama
pale pale Nabii Ibrahim akainua kisu sasa anataka kumchinja wanawe pale pale Faida Jibril wajibu la fafa Jibril akasema anakuja bikalimat na maneno gani haya Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Nabii Ibrahim akajibu la ilaha illa Allah Allahu akbar Nabii Ismail akamaliza Allahu akbar walillahi alhamd wote kale na kondoo Mwenyezi Mungu akamwambia sasa Mungu anataka uchinje kondoo huyu umwache mtoto wako fasadakta ruya umekamilisha ndoto inna kadhalika najzi almuhsinin hivi ndivyo tunavyowalipa watu wetu hivi ndivyo tunavyowalipa watu wema ilikuwa mtihani huu Mwenyezi Mungu anakupa ndugu zangu Waislamu kwa kisa hichi tulichokipata hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuona kiasi gani tunajitolea tunapomiliki na mali zetu na watoto wetu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tukiuliza mimi na wewe sasa Mwenyezi Mungu anataka sisi tuchinje kondoo. Kondoo au mbuzi au ng'ombe au mnyama mwingine. Wangapi hapa ni mamilionea? Wangapi wanamiliki milioni za pesa? Wangapi wanamiliki malaki ya pesa? Na kuyashinda kwa ajili ya Allah. Wangapi wana pesa kwa pesa hawajashinda hata kondoo kidogo tu. Pesa ndogo sana kwa ajili ya Allah. Hivi tunajua sisi tushinda watoto wetu tungeweza. Hivi tunajua tusacrifice maisha yetu kwa ajili ya Allah tungeweza. Unakuta kwamba hii ni darasa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam Nabii Ibrahim anatuletea na Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah tuweze kutoa mali zetu na tufanye dhambi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawl wa yattabi'una ahsana. Aqulu ma tasma'un fastaghfiruhu ma yaqulu al-mukaththirun wa yatadabbarun. Allahu akbar. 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 Allahu akbar walillahi alhamd. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu idhaman liman jahada bihi wa kafara wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. اتقوا الله تعالى من سماء اللغو وحضور القدر وانتهوا عما نهى وزجر واعلموا ان الله امركم بامر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكه مسبحه بقدسه وثلث بكم ايها المؤمنون من بنيه جنه وانسه فقال تعالى مقبلا وامرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اللهم صل وسلم على النبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وفهمه وعلى آله ومن ذكره في كل مهمة وصولا منهم فإن الأدريان كان للمؤمنين سيئا بفضل الصديق وعلى الزائد الأواب الناطق بالزواج أمير المؤمنين سيئا بحق عمر بن الخطاب وعلى جامع القرآن من استعلم عنه ملائكة الرحمن إلى بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله الإنفاذ إيمان المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعن ستة الباقين اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين فمنك يا رب العالمين اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير
wabarakatuh. Nimekizaa uzeeni, kisha kutia umri wakuwa kizima tena kinakuwa na kituma dukani na kinamsaidia hivi na hivi. Ya Rabbi, mbona kuna kukichukua? Siku ya kusingenipa tu au singenichukua wakati kiko kidogo kichana kidogo tu. Sasa hivi shaka matumaini tena unamchukua alafu anakusudia nini?